Hello friends, mambo vipi? Karibu sana. It is Hello Style Commission mbalimbali classic nzuri kabisa na kuna na wakati. Tafadhali usahau subscribe, like, comment hapo chini channel nyingine uweze kuona kila siku back to back video mishono mipya style mpya zinazokwenda na wakati kila siku. Na tumaini nje kuangalia video hii. Tafadhali angalia hadi mwisho. Enjoy.